Today is a great day. We are celebrating 100 years since TVET started in the country. And as a county government, we are in the forefront in collaboration with education stakeholders to support education in our county. And in TVET, we are able to issue students with bursaries so that they remain in school and are able to concentrate on their studies during that period. Secondly, we are also giving capitation to vocational training center student of 15,000 so that they are able to smoothly continue with their studies. Besides that, we are encouraging the youth to join the TVETs, which are offering life skills so that they are able to transit to the job market, because this is an industry where you can employ yourself as soon as you finish school, even without looking for the white collar jobs. We are also supporting the youths. Once they form groups and they come with proposals to our government, we are able to support them to purchase tools so that they can start working immediately. The TVETs are offering a wide range of courses, starting with plumbing, electrical engineering. We have agricultural engineering. We have automotive engineering. We have welding. We have plumbing, and many other courses like dressmaking or our life skills courses. Kwa jina naitwa Felix Mungatu, mimi ndio chief principal Nyandarua National Polytechnic. Siku ya leo ni siku muhimu sana na ni siku kuu kwa kaunti ya Nyandarua, kwa sababu tuko hapa kusherekea miaka 100 tangu TVET ianzishwe in Kenya. Mnakumbuka ya kwamba mwezi uliopita tarehe 26 kiongozi wetu His Excellency the President of our Republic Honorable Dr. William Ruto started this initiative at Nyeri National Polytechnic, and in fact he advised us that if education is the key, then TVET is the master key. Na hiyo ndio ujumbe alitupatia, ndio tueneze kwa inji yetu. Hii sherehe ilianza kwa hizo kaunti za Nyeri, ikaenda mpaka Meru, ikarudi pande hii ingine, alafu sisi ndio wa mwisho kwa hii central region. So ujumbe wa leo ni kwamba TVET being the master key, hii ndio njia ya kipekee ya kusaidia wananchi wetu kupitia kosi za ujuzi, ndio waweze kupata kazi. Kwa sababu mnajua ya kwamba kwa nchi yetu tunasema kazi hakuna, lakini kazi zipo. Shida ile iko ni ukosefu wa ujuzi. Wanarika wetu wakipata ule ujuzi unahitajika kwa labor market ama in the industries, definitely watapata kazi. Wanaweza kupata kazi ya kuajiriwa, wanaweza kujianjiri wenyewe wakuwe job creators, na hiyo ndio mwito ya serikali yetu, na hii ndio ujumbe tulipatiwa na rais wetu, na ndio ujumbe tulikuwa tunataka kupitisha leo.